nashukuru madhabahu na pia mwanisi kwa mema mengi niliyotendewa na madhabahu hii. Jumapili ya tarehe 5 nakumbuka mama alisema kuwa tupokee kicheko, na mimi tarehe 10 nilipokea kicheko nipata mjukuu wangu ambaye ni Precious. Shangilia Yesu. Kwa kuwa jambo la kawaida, kwa sababu mimi nilipata hofu sana nilipokuwa mtoto anapata operation, niliumia roho, lakini nikampigia mamangu simu. Mama kaniambia usiogope, akaniambia unapokea mtoto wa kike. Na kilichotendeka, nilipokea mtoto wa kike, na alipotamka kuwa niliogopa, nimeona usisemwe kuwa napokea mtoto wa kike, kwa sababu mtoto alikuwa anatamani mtoto wa kiume. Na mtoto aliyepokelewa ni wa kike. Nasema asante Mungu, hata kwa yule aliyepokelewa namshukuru Mungu, nimeongezewa mjukuu mwingine. Ah, piga makofi. Patie Yesu utukufu. Hongera sana mwanangu. Karibu mwingine. Shalom kanisa. Shalom mshukuru. Namshukuru Mungu, nilianza kuumwa na mbavu tangu mwaka 2007. 2007. Ndio. Mbavu zinasumbua. Ndio, mbavu moja hii ya kushoto ilikuwa inaniuma sana. Baada ya kuja hapa kupatiwa maombi, nimesikia kama ubaridi umepita. Ni mara ngapi umefika? Na mwezi wa pili sasa. Tangu umekanyaga tu hapa Mungu ameitwa kwa kumoja. Ndio. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Kutana na huo uponyaji siku ya leo. Mateso yaliyo kwenye maisha yako miaka mingi, na tabiri kama mwana wa nabii, leo iwe mwisho. Iwe mwisho. Karibu mama. Asante. Alafu kuna neno jana mama alitamka ambalo lilikuwa rohoni mwangu jana tukiwa ibada, kwamba kuna ambao walitelekezwa na baba zao, hawajakumbuka kugeuka nyuma. Sasa nina imani kwa madhabahu itamrejesha babangu aliko hapo Marangu. Yes. Piga makofi na vigelegele. Hilo neno likachimia. Na vigelegele jamani kwa njia Yesu. Shalom kanisa. Shalom Israel. Shalom mama. Nakupenda mama. Namshukuru Mungu wako mama madhabahu unanipigania. Kila napoenda napata kibali. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Pili pokea kibali kwa jina la Yesu. Pia kwa jina la Yesu. Ngine namshukuru Mungu nilimleta mama kwa mfanyakazi wangu ametoroka na ameiba. Mama akanijibu tu usiogope, atakuja mwingine. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, Jumatano nikapokea mfanyakazi mwingine. Sifa ya kutoka kwa Mungu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele jamani, bwana kisema. Karibu mama. Shalom mama. Shalom kanisa. Nashukuru Mungu kwa madhabahu ya mamangu Esther. Yanaendelea mambo ya ajabu ambayo sitaya kuyaona wala sitaki sitegemea hata kuyajua. Kupitia kuruto ile ndio kunywa hapa Jumapili. Jumapili. Nikaenda ni Jumapili, ilikuwa sikuwa siku hiyo Jumapili. Jumapili ilikuwa ni mafajio. Wiki juzi na maanisha. Ni juzi. Na nikaenda nyumbani kwangu, nikalala. Kulala usiku, mama alisema tushikane watatu watatu. Nikaona vijana watatu wanishikana hivi katikati. Alafu hapo katikati pana mtu mrefu kama fimbo. Akanyosha mkono hivyo, akanyosha pale kitana na kulala, akaniambia, "Na kunyonga wewe mama leo nakufa kama mtoto wako." Nikamwambia, "Mimi sifi. Kama mwana anabia heshima na mimi nitakapoishi hivyo." Nikaanza kupigana na yule mtu na kile kitu kirefu. Nikakamata nikakunja hule mkono. Akaondoka katoka nje. Na mimi nikainuka na fimbo yangu na ikaga hapa pembeni yangu mjukoka na nikojolea kitandani. Nikamkimbiza naye mpaka kule nje. Anakana sina pepe. Nikamchapa. Nilipiga kwani nikamka asubuhi nikakuta mkono unauma. Haya, tukaja ile ya kitambaa cha kufunga mkononi. Nimelala usiku. Naambiwa hiyo kamba uliyoweka hapo kitwani ni ndio itakuwa kama ya kukunyonga. Na nikamwambia wewe nitakunyonga na hii kamba kwa jina la Yesu. Na kesho naenda kukufajia. Nilipotamka hivyo nikashtuka.
Nilipigana kwani kwenye usingizi nikashtuka nikatoka nje. Sasa mimi kuna mimi niko kwenye kikundi cha wamama. Kuna mama mwingine mkazina akaniambia kwangu mimi kule kwangu ni mbali. Niwekee hili boxi. Nikaenda nikaweka ile boxi. Tangu mwezi wa 10 mpaka juzi ndo nilikuja kuingia hapa kanisani hapa baada ya mtoto wangu kufa pale KSMC. Kupewa maji pale KSMC na mama mmoja. Ndio nikaja nikaingia hapa kanisani hapa. Nilikuwa niko kwenye kanisa linalosema rudisha na tembea na picha tu njonjo njonjo. Miaka 10 ninaita njonjo wakina mama msicheke. Narudisha virudi. Narudisha na kurudisha sikioni. Lakini kwa kutendewa haya madhabahu ya mama yangu. Kanisa linaitwaje? Njo. Sita mama njo naita tu. Miaka 10 ninaita. Na sukari imeshakwamba huko. Miaka 10 unaita njo. Naita tu. Sasa mwanangu, hicho nimeshajua kuita misukule. Nimesha kiona mimi mwanangu alikufa. Nikatulia, nikanyamaza. Akafuata kijana wangu aniweka 25. Yule kijana shina mwanamke 25 kuna mtoto wangu watoto wamezaliwa mapacha pale nyumbani kwangu wawili wa kiume. Akatoka yule mmoja akafa asubuhi pale nyumbani. Na nikufa alikuwa hata haumu. Mama namtulia, nasema nini tena hiki Bwana Yesu? Hakurudi mtoto mlivyoita. Hakuenda mtoto hakuna kitu narudi. Hakurudi kabisa. Hakuna kabisa mpaka sasa hivi ninapoongea hapa. Haya. Sasa baada ya kufutwa ile na nini? Nini kikatendeka? Ile kufutwa sasa mmoja nene kwenye fajio sasa. Sasa mama nikaja nikafika kwenye mafajio Jumatatu asubuhi. Nikafutukua fajio langu asubuhi. Saa ngapi? Saa 11. Nikafajia uwanja wote mpaka kule shambani. Nikisema mimi natafuta kinachokula hawa watoto wangu. Nisichokijua ni nini. Nimemaliza kufajia, nikasikia yoyo kwa jirani. Mama moja. Nani anakula watoto wangu? Au utakusika wewe. Nani anakula watoto wangu? Kabla hujamaliza unasikia hee. Ya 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 ya. Mimi nimefunguliwa na nini kule naambiwa eti kuna nabii Moshi ameuza sana vitofajio Jumapili. So nikasema nahisi ungekuwa mteja mzuri. Maana taleo ningeuza, si ni biashara inalipa eh? Kuna nabii hapa Moshi ameuza kundi vifagio. Niliuza mimi mfagio tuseme ngwe. God punish the devil. Niliuza mifagio Jumapili mimi. Lakini kama mama umeshubutu kufagia, kundi nisaidia mama. Na umemwona nikwambie sasa. Nikasikia yowe. Nikasema nini tena hicho jamani? Nikakuta yule mama ndio nikaa lile sanduku lake la kuweka hazina. Ndio nimeweka ndani kwangu. Sanduku lilikaa miaka mingapi? Nilikuwa tangu mwezi wa 10 mwanangu. Liko ndani. Niko ndani kwangu mimi. Ninapeleka kwenye kikundi na kurudisha na peleka na kurudisha. Sasa mwanangu kilichokiona pale kwenye lile sanduku. Mimi tangu mwezi wa 10 kupokea hilo sanduku. Siwenda tena kule kusema rudisha. Sikwenda kanisani kokote mpaka mtoto wangu alipokuja kufa hii juzi mwezi huu wa 8. Ndio nikasemaje kama huyo Mungu anayesema nirudishe mpaka sasa hivi anaendelea kula hawa watoto. Mungu ndonyesha mahali nitakapoenda. Nipo mtana na huyu mama alionipa yale maji pale KSMC. Ndio alionileta hapa. Nisije kwa nje hapo anasije kwa nje mali watu wanakupiania. Maana yeye hatuna tarehe. Sasa mama nangu ngoja nikwambie kile sasa. Mama ameshakufa sasa amekufa subuhi saa 3. Sane yuko mawenzi ya mipelewa mawenzi ya kwenda kuwekwa. Mimi niko pale nyumbani. Nikafika jio, nikasema mimi niende, nikashindwa kunyonyoa nguvu na maana ni ndugu yangu kabisa. Sasa ndugu yako? Ni ndugu yangu kabisa. Kabisa. Alishinda niku kaa na boxi anakupa wewe. Sijui. Kumbe ni jeneza. Sio sasa mwanangu nikwambie. Wale watoto wake watatu wale wa kiume wale walioku wamesimama hivi watatu hivi. Wamejisingira. Unaoona kwenye ndoto. Unaoona kwenye ndoto. Usiku huo wananitokea mwanangu. Wanapigana na mimi. Nikawaambia mkiwa kama nyinyi watoto. Na mimi niko na mamangu na Bi Esther. Utawakuja kuja mtu.
Wafutwe leo kwa jina la Yesu. Wafutwe kwa jina la Yesu. Kalala hivi pale chini. Watatu tukawapiga. Wote nikawapiga tu alasa pale chini. Nikaanza kumlilaza kusifu nikasema, jina la mamangu na Yesu alika liendelee. Sasa nilivyosema hivyo, nikaanza kuambia kwamba sifu, nikaanza kusifu nikasifu nikasifu mpaka juzi Ijumaa tulipoenda kuzika tulizika Ijumaa. Nikaenda kuzika. Wale watoto wananiangalia, mama anaangalia hapo chini mwanangu. Anaangalia hapo chini mwanangu. Hapo aliniambia kama nilizoea. Na kwenye chozi umewaona. Eh. Na walipokuwa na live wanafanya hivi. Wanaangalia hapo chini. Na hapo niliambiwa kwamba. Kwa hiyo dawa mimi nikufundishe kupiga. Na. Kufundishe mama. Dawa sio kusema njoo. Dawa hapa. Nikupiga. Yeah. Body for back. Nimefanya hivyo. Nilipotoka pale kwenye msiba